quello che non è mio.
l'attitude de sa sainteté le pape lors de son séjour en RDC l'an dernier. Merci d'accueillir la chorale Monseigneur Luc Gillon de l'Université de Kinshasa. Thank you.
Desire Kabila kunako mwaka 1900
1997 ndiye mzee aliweza kuapa kiapo kuacha mashahidi, watu walikuwa wengi. Na leo ni Felix Antoine Tshisekedi mwenye ataweza kuapa kiapo kisha kukubaliwa na korti ya katiba yenye aliweza kutangaza kirasmi ushindi wa Rais Felix Antoine Tshisekedi katika kura ilivyoongozwa na Seni mnamo tarehe 20 Desemba mwaka 2023. Pia matangazo ya muda iliweza kutangazwa na Seni mnamo tarehe 31 Desemba mwaka 2023. Basi leo Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi ataweza kuapa kiapo chake. Sawa gisi munaona watu ni wengi kabisa, sababu raia wa Kongo waliweza kumkubali aweze tena kuongoza nchi kutokana na miradi yake mbalimbali ya maendeleo ya nchi, ya kujenga nchi. Na wageni ni wengi wenye wataweza kufika leo, wamekwisha kufika marais wachache, marais wengi wamekwisha kuingia ndani ya udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wako hapa, unaona mapadri Semko wamekwisha kuingizana, wakuu mbalimbali wamekwisha kufika, wote wataweza kuhudhuria kwa kuweza kuapa kiapo ya Rais Felix Antoine Tshisekedi. Semko imekwisha kuwa tajari kabisa, wakuu wa kiasili, viongozi mbalimbali wamekwisha kabisa kuingizana ndani ya uwanja wa mashahidi juu ya kungojea kabisa kuapa kwa kiapo ya Felix Antoine Tshisekedi, rais mwenye aliweza kuchaguliwa na raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Gode Kabundi pale upande wa Mbujimai, Kananga, Chikapa wanangojea kabisa waweze kujua ni nini yeye kupitikana leo ndani ya mji wa Kinshasa, ndani ya uwanja wa mashahidi. Yaka na wetu Astrid Okongo turubikala tumanyisha bana bamwene Kongo bonso barbikala basangani bwa moka na ngamalanjo nshinga mukabe kama mkale la wayuda mumbushimai wa balengela bakushinta jiminu.